Doctors to return to work in order to save lives. Led by Nandi Senator Samson Cherargei, the leaders have urged striking medics to engage in dialogue. Keio North MP Adams Kimsanai, on his part, has called on the doctors to be reasonable and end the strike. The leaders were speaking in Elgeyo Marakwet County. Tafadhali turudi kwa negotiating table. Tusifanye wananchi wetu waumie. Tusifanye siasa na maisha ya wananchi. Mimi nataka niseme vile serikali inaendelea kuongea na sisi kama bunge, tutachangia so that we can resolve medical strike na doctor strike crisis. Tunajua shida ni UHC, wale universal health coverage interns. Serikali imekubali watatafutia wa inaitwa stipend ama mshahara kidogo, na wapaaga ya kupewa internship wakue absorbed kwa permanent and pensionable katika mahospitali zetu katika county. Watoto wetu, nyinyi mnajua vizuri ya kwamba uchumi ya Kenya ilikuwa na changamoto. Ndipo sasa Mheshimiwa Rais na serikali ya Kenya Kwanza inajaribu kuimprove on the economy. Kwa hivyo tunaomba nyinyi kwamba please don't erect unnecessary conditions.